Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Excellency Deputy President, my colleagues CS Murkomen, PSS ambao wako hapa, Excellency the Governor, viongozi wote ambao mko hapa, mabibi na mabwana, hamjamboni. Your Excellency, mwanzo kabisa ni kukushukuru kwa sababu ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuja hapa siku ya leo ili tuweze kupea wananchi wa hapa Isiolo hati miliki. Your Excellency, hii ni county ambayo tukiangalia county zingine imekuwa nyuma sana upande wa hati miliki. Your Excellency, leo tutapeana zaidi ya hati miliki 1000 na kabla ya mwisho wa mwaka huu, Your Excellency, tutakualika hapa tena ili uweze kupea wananchi wa hapa hati miliki zaidi ya 7000. Your Excellency, as we are talking and I want to thank the county government kwa sababu tumeweza kushirikiana nao vizuri sana na tuko na adjudication section 90 ambazo tukizimalizia Your Excellency tutaweza kupeana hati miliki zaidi ya 30,000 kwa wananchi wa hapa Isiolo. Kwa hivyo wananchi wote mjue kwamba jukumu letu kama wizara ambayo tumepewa na His Excellency ni kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi kote nchini ambaye hana hati miliki na yuko na ushuhuda ya kwamba anahitaji aweze kupata, kwa sababu tunajua wakati wananchi wanapopata hizi hati miliki wanajiendeleza kimaisha, wanakuza mahali pale ambapo wanaishi. Na kwa sababu Your Excellency tunajua jambo lako la muhimu ni kuona kwamba kila mwananchi anakaa na maisha ambayo ni hadhi nzuri. Pia Your Excellency, wakati tumenongonezana hapa na governor, ameweza kunieleza kwamba kuna shamba ambalo ameweza kulitoa ambalo wizara yangu ya housing tutaweza kujenga nyumba pale, na wakati tunapojenga zile nyumba za affordable housing wananchi wetu pia na vijana wataweza kupata ajira. Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu umeweza kuangalia jambo hilo. Pia Your Excellency, nikimalizia niweze kushukuru wizara yangu, my PS and the staff. Ningeomba tu wasimame ili wananchi waweze kuwatambua. PS and the team, tafadhali simameni. Your Excellency, this team, wengine wako kule ambako tunaenda, this team is working day and night to make sure Your Excellency mambo na kazi ambao umetupa tumeweza kutimiza. Mwisho kabisa, Mswahili alisema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kuna watu ambao sasa wamefika ukingoni. Sisi wacha tuendelee na kazi wakati wanaponing'inia pale ukingoni. Hivyo kwa heshima nataka kumwalika naibu wa rais aweze kuja hapa na aweze kutuhutubia. Asante sana.